kabla mradi wa chakula haujafika hapa shule, tulikuwa tunapata shida. Kwanza walikuwa wanafunzi wakifika wakati wa lunch, kama wanaenda nyumbani, wakifika nyumbani, wanakuta wazazi hawajatayarisha chakula. Na wazazi wakiulizwa sababu wanasema chakula hakuna, kwa hivyo itabidi mnywe maji mrudi shule. Sasa tulikuwa tuna ukinywa hayo maji, sasa ukifika shule unapata wakati mgumu. Mwalimu anafundisha, wewe kwa sababu ya njaa huwezi, unalala darasani. Sasa yale ambayo mwalimu anafundisha yanatupita. Baada ya mradi kuletwa shuleni, tulikuwa sasa tunapata wakati mzuri wa kusoma. Kwanza tulikuwa hatupotezi wakati mwingi kwenda nyumbani, kwa sababu chakula tunapata hapa, tunapata wakati mzuri wa kusoma.